Vivi, mbona sikuelewi siku hizi? Yaani umebadilisha kabisa mienendo yako. Tukienda zimegoma pesa mimi niende hospitalini. Lakini unasahau hata majukumu yako. Kweli mmeo? Nashindwa vipi majukumu yangu? Nisikize nikwambie. Kwani huduma lazima nikupe mimi? Najua unajua wapi pa kupata pesa. Sasa basi, sihitaji usumbufu wa design yoyote. Nadhani umenielewa. Lakini mume wangu. Lakini nini? Niache. Nisikize nikwambie. Kama unahitaji pesa, nenda ukafanye kazi. Lakini pesa yangu mimi. Jambo, sisi wazima. Hey, tuko poa. Kaka, samahani. Nilikuwa na shida kama na shilingi 50,000. Hapa madoni sasa hivi haipo vizuri. Kwa hiyo hii namba. Haya, asante kakangu. Haya, asante.